Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu ndugu msikilizaji katika somo letu asubuhi ya leo, ambayo ni Injili yake Yohane mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi 16. Baada ya hayo, kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, na Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji, liitwalo kwa Kiebrania Bethsaida, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mulikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo kwa kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine unitangulia." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, "Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako." Lakini yeye akawaambia, "Yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia, chukua mkeka wako utembee." Nao wakamuuliza, "Huyo mtu aliyekuambia chukua mkeka wako utembee ni nani?" Lakini yeye hakujua huyo mtu aliyemponya, maana Yesu alikuwa amekwisha ondoka mahala hapo, kwani palikuwa na umati mkubwa wa watu. Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni, akamwambia, "Sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi." Huyo mtu akaenda akawaambia viongozi wa Wayahudi kwamba Yesu ndiye aliyemponya. Kwa vile Yesu alifanya jambo hilo siku ya Sabato, Wayahudi walianza kumdhulumu. Injili ya Kristo. Sifa kwako, ewe Kristo. Karibu ndugu msikilizaji katika tafakari yetu asubuhi ya leo, ambaye siku ya leo tunatafakari juu ya huruma yake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo katika somo hili la Injili, Yesu anatembea katika nchi hii ya Wayahudi. Na ikiwa ni siku ya Sabato, Yesu bado anaonyesha huruma yake kwa watu waliokuwa na mahangaiko. Yesu anatembea na tunasikia anakutana na wagonjwa wengi, na anafika sehemu walimokaa vipofu, viwete na watu waliopooza. Lakini cha kushangaza zaidi, Yesu anaenda kwa mtu huyu ambaye tunasikia amekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Ndugu msikilizaji, ningependa mimi na wewe kuweza kutafakari siku ya leo. Huenda tumeweza kupitia mahangaiko katika maisha yetu. Huenda tumeweza kupitia mahangaiko katika nyumba zetu. Huenda tumeweza kupitia mahangaiko katika mahala pa kazi. Siku ya leo Yesu Kristo ako na wakati wa kuja kutembelea kila mmoja wetu. Angalia mtu huyu ambaye ameumia muda wa miaka 38. Pengine mimi kama Mkristo, mimi kama muumini, nimeweza kupitia mahangaiko pengine kwa siku chache, pengine nimeweza kupitia mahangaiko pengine kwa muda wa mwaka mmoja. Pengine nimepitia hata mahangaiko kwa muda wa miezi miwili ama hata mwezi mmoja ama wiki moja, na naona kana kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuniacha. Hebu tizama mtu huyu ambaye ameumia na ugonjwa huu wake kwa muda wa miaka 38. Na unaona kitu ambacho Yesu Kristo anamuuliza siku ya leo. Je, unataka kupona? Jibu ambalo anamjibu Yesu Kristo ni jibu ambalo ni tofauti sana na swali ambalo aliulizwa. Kwa sababu yeye anapoulizwa kama unataka kupona, anamwambia Yesu, "Mimi nimekuwa hapa na wakati maji inatingizika, mimi nakosa kufika, napata mtu mwingine tayari amesharuka ndani ya maji anatakasika, mimi ninabaki mahala pale." Kumaanisha mtu huyu alikuwa amejaribu muda mrefu sana. Alikuwa amejaribu miaka nenda miaka rudi aweze kujitupa kwa maji ile ili akaweze kupona, maana waliamini kuwa wakati maji haya yanapotingizwa na wewe uweze kuruka pale, unaweza kupata uponyaji, unaweza kupona. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anakawia kila wakati, kwa sababu yeye hakuwa anaweza kufikia maji ile kwa wakati, basi alibaki na ugonjwa wake mpaka wakati ambapo Yesu Kristo ambaye alikuja kumuonea huruma na kuja kumsaidia. Mimi leo ninapata matumaini kupitia kwa neno hili.
kuwa kuwa wakati wangu wa kubarikiwa, wakati wangu wa kuondolewa magonjwa, wakati wangu wa kuondolewa mahangaiko utafika. Kuwa hata nikae miaka mingapi, Yesu Kristo ananijua, Yesu Kristo ananitambua, na wakati wa Yesu Kristo kuja kuniponya ni wakati ambapo ni mwafaka, ambao Yesu Kristo mwenyewe anajua. Kile kitu ambacho tunastahili kufanya, ndugu msikilizaji, ni kuendelea kuwa waaminifu na kuendelea kuomba msaada wake Mwenyezi Mungu ili akaweze kutuguza maisha yetu. Hata baada ya kutomjibu Yesu Kristo kuwa anataka kuponya na kumpatia visababu kwa nini hajaweza kuponywa, bado Yesu Kristo aliweza kumponya. Kumaanisha nini, ndugu msikilizaji? Kwa uenda sisi tutakosa kuwa waaminifu kwake Yesu Kristo. Uenda sisi tutakosa kuwa wakamilifu katika maisha yetu. Lakini Yesu Kristo bado atakuja kutusaidia hata tukiwa na changamoto hizo. Hivyo basi, pengine mimi na wewe nimejiona nikiwa na changamoto nyingi mpaka naona kana kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akanisaidia. Ndugu msikilizaji, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, Mungu ni mkarimu, Mungu ambaye anatujali na anatusamehe dhambi zetu pasipo kuangalia tunakotoka wapi, pasipo kuangalia hata na dhambi zetu. Na tufahamu kuwa wakati Yesu Kristo anapotuponya na magonjwa yetu, wakati Yesu Kristo anapotuinua, kuna wale ambao hawatafurahia kuinuliwa kwetu. Kuna wale watu ambao hawatafurahia mafanikio yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotutembelea, kumbe kuna wale watu ambao wanataka kutupiga vita. Ndio maana siku ya leo tunaona pia Mafarisayo hawa, baada ya mtu huyu kuponywa, wao wanaangalia tu siku ya Sabato, hawaangalii muujiza, hawaangalii matendo mema, hawaangalii mahangaiko ambayo mtu huyu alikuwa nayo na sasa ameweza kuponywa, wanaangalia tu siku ya Sabato. Kuna wale ambapo tutafanikiwa, kuna wale ambao tutapata kazi, kuna wale ambao tutapata pengine amani katika nyumba zetu, amani ndani ya kanisa. Alafu kuna miongoni mwetu ambao hawatafurahia mafanikio hayo. Watakuwa ni kama Mafarisayo. Wao wako katika mambo ya siku, hawaangalii zile shida ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kutuondolea katika maisha yetu. Tuombe siku ya leo, ndugu msikilizaji, ili Kristo akaweze kutubariki na akatujaze pia mema na baraka zake, ili kila wakati tukazidi kuwa waaminifu katika neno lake. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Asante kwa zawadi ya neno lako ambalo tumeweza kulipokea. Umetufunza Kristo kuwa unamtembelea kila mtu kwa wakati wake. Uweze kutubariki, utujaze mema yako, na ukatembelee kila mmoja wetu, na ukamjaze baraka na neema zako. Maana yule ambaye ni mwaminifu Kristo hawezi kumwacha. Endelea kutujaza mema hiyo, ili kila wakati tukazidi kudumu katika neno lako. Bariki kila mmoja wetu anapoanza shughuli zake siku ya leo, akaweze kuanza pamoja nawe, na atakapokamilisha pia akaweze kukamilisha pamoja nawe. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nimekuwa wako Padri Mika Kibeti Kemboi. Tumsifu Yesu Kristo, na uwe na siku njema. Oh,